Tunataka watu wajue Sheng. Nataka watu wajue Sheng na wajue jinsi gani Saudi ndapo bamba. Niambie. Wewe unataka kuonyesha kwamba unajua kwamba uko online. Sawa, usitoke kusema sikukuambia. Umeona tuko online. Kuna kamera ina record, kuna kamera ina record pale nyuma, si unaona? Na cheki. Kuna kamera ina record inapitia iPad, sawa? Sasa nilikuwa nataka ni tupige tu maswali kiasi ili watu wajue kwamba Saudi kunaendaje, si ndio? Sababu nishafanyishaga Maureen pia hivyo. Kama ulishaoje? Saudi sawa, ina mambo. Acha nitajaribu kujibu. Haya. Sasa mimi nataka nikuulize ngoja niambie watu kwanza niko na nani. Leo niko na Kenyeji Mlight. Hapo TikTok najiita Kenyeji Mlight, ni mdemo ambaye anapenda sana kuwa kwa live ya Maureen. Na ukileta za nyokonyoko pale lazima kuchongoe na kutoe speed sana. Huo ndio ukweli. Na ako hapo Saudi na anafanya kazi ya nyumba pia. Siko mbaya, kazi ya nyumba ni mbaya na inaitwa kadama, si ndio? Kazi ya kuwa kadama. Lakini nataka watu wajue kwamba watu walioko pale mtaani. Kuna mtu uko mtaani anadhanisha kazi ya kadama ni kazi mbaya. Lakini nilikuwa nimetoka tu kufanya interview fulani hapo, ninaambia watu kwamba kazi ni kazi as long as kwamba ndio itakushikilia for the first time, alafu baada ya hapo the next position au the next step iko juu yako. Wewe unaoneje kuhusu hilo? Piga hata Kikuyu, hata Kikuyu haina noma. Kuhusu kazi ya kadama, unaweza ukafikia kazi ya kadama, then baada ya kazi ya kadama wewe ndio utakayejua kazi gani utakayofuatia baada hapo, si ndio? Si ni kweli? Yeah. Okay, mimi kulingana na hii job. Mimi kimimi yani. Kimimi yani nilipatana na haupoa, niko na wadosi wa fiti. Safi. Sorry, ya wifi. Okay, like wifi iko 24/7. Mshahara iko time zone, mshahara kidogo tunafaa tuangaliwe hapo. Yeah, so after kupiga hii job mimi naona tu niende home niache kabisa kiasi nianze life. Kabisa. Kuna mfano mmoja wa busy, mtu aliyetoka Saudi akaenda kaweka busy, anaitwa Poki Poki. Unamjua? Poki Poki namsikia hapa but mtafute tu hapo. Mtafute tu hapo, utaona anapiga shughuli mdani. Na sasa nilikuwa nataka nikuulize, unawezaje kushauri watu waweze unawezaje kusave do wakiwa Saudi na asitume do mtaani? Asitume do mtaani na save. Hiyo by the way ni muhimu. Juu kikam Saudi kuna wale wase unatikimse ukiwa mtaani time ulikuwa msoto. Okay, huyo mse yaku anakutambua, lakini fanya amesikia umeland Saudi anadhani sa uko majuu saa uko kwa pesa. Huku pesa hatuchuni pesa kwa miti. Unasikia tu message WhatsApp. Niokole duke. Hakuna hiyo duke. Huku tunafanya kazi ndo tupate do. Hakuna pesa tunachuna kwa miti aise. Ujajibu bado swali langu. Unasevuje pesa? Unawezaje kumwambia mtu aliye kuna msichana amefika Saudi leo, anatakiwa save do ili akirudi mtaani aweze kujiwekea kabisa. Anawezaje save? Okay, like save do. Okay, like me usave, like niko na bank account home. Ndio, na iko kwa jina yako? Yeah, kwa jina yangu. So like sasa nikilipoenda month kuna yenye natuma kwa hiyo account iko locked. Iko locked, like nita assess after kumaliza contract. Sawa. Yeah, alafu saa nyingine naweza tumia mother hivyo atumie mtaani. Na ajibambe, si ndio?
afurahie maisha yeah. Na sasa working hours zinaendeje kwako? Okay, mimi kimi working hours zangu ziko flexible. Ziko okay, sina shida na hiyo. Mm-hmm. But bado kuna wenye miusikia wanalalamika, wanafunga job late. Uh-huh. Which pia wanafaa waangaliwe. Na utaambia nini serikali juu ya hilo? Working hours. Okay, mcheki working hours. Kwanza naweza washauri history ya kuongezwa do. Uh-huh. Like hiyo mshahara ikiongezwa, waangalie pia hiyo working hours. Juu like mshahara ikiongezwa ikuwe 1500, tunaweza kuwa tunaumia kikazi. So like waki work out hiyo salary, bado wa work out working hours. Mm-hmm. Kuwe like 8 hours. Yani tusi overwork ati juu salary imeongezwa. Na alafu pia kuna kitu kingine watu wanatakiwa tuongee na serikali isikie. Si kwamba kuongezewa mshahara ndio uongezewe masaa ya kufanya kazi. Kama, yeah. kama kila mtu anakuaga na contract ya masaa 9, hata kadama anatakiwa na contract ya masaa 9 na afanye kwa mshahara uliowekewa na government as government. Kana kabla hujatoka Kenya ubriefiwe kabisa, uambiwe ukweli, this is what you are going to do, utakuwa unafanya shughuli na hii na utakuwa unalipo hii na hii na this is your amount. Na ukifika huko utakapofika uwe na usainiwe kwa wewe mtu kwamba anaweza kutuma documents zake Kenya, ujulikane uko wapi. Na je, health insurance mnapata? Insurance. Okay, mimi nilipala kwa medical, but hiyo kitu sijaiona. Hiyo kitu sijaiona. Hiyo walificha. Hiyo walificha. Kwa ni noma maze. Na nilikuwa na swali jingine. Ukitoka, yeah. Oh, unaona ni right ukitoka, let's say kama ukitoka na wadosi wako, mnaenda out. Wewe ni right kwamba wewe unavaa nguo za kadama tu au hata unaona unataka ubadilike? Sababu naonaga wengine wakija huko Bahrain bado wamevaa nguo za kadama na wametoka kutoka Saudi. Ah, kwanza hiyo issue ati mpaka ati hosi ukienda hosi unapiga uniform. Nikaa chef. Hiyo haibambi. Waturuhusia tu, waturuhusu tu, tunavaa kihomi sometimes. Of course, lakini unajua inasemekanaga kwamba wewe pambana kwa sasa, muda utafika, si ndio? Utarudi mtaani utachapa luku. Lakini bado unajua hadi huku unafaa upige kaluku kiasi hata kani once in a while. Utetemesha watu mtaani, si ndio? Uniform hadi kulala unalala na uniform bana. Lakini naona wewe umeniambia wadosi ni wapoa. Ina maana kama wadosi ni wapoa unaweza kuona chapa kaluku tu. Saa ambao huko job unachapa kaluku sababu yeah. Si unaona Maurini anachapaga luku. Maurini anachapa luku moja moto mbaya sana. Maurini anapiga luku mbaya. Okay, like nikiwa huku kwa hawa nafaa kuwa na uniform. Ndio. But saa kutoka naweza change. Ah. Ina shida. But so long niko kwa nyumba. Mhm. Uniform throughout. Kwa hiyo una send positive vibes kwamba maisha bado yako tu sawa, ni mtu tu avumilie na ujue unachokihitaji, si ndio? Yeah. Maisha iko poa, but naweza advise mtu wako Kenya anadai kukaa. Mhm. Usichukue hiyo contract yako usome. Usikuwe mtu ati unapatilishwa contract yako airport. Kisha hiyo contract yako usome uwe sure kitu unakaa. Na kama hujaielewa utafute mtu wa kukusomea uielewe, si ndio? Yeah. Na yeah. Na usisaini kitu hujaelewa. Kama hujaelewa pia usisaini. Lakini unajua kuna tabia za Waarabu wanapeanaga contract, wanapeanaga hata kama umesha recognize huko. Wanakupatia makaratasi ambayo yameandikwa Kiarabu. Wewe uelewe kitu unaambiwa tu put sign here. Si ni kweli? Mtu asikubali. Sama uelewe, patiwa makaratasi. Kai kuna Kiarabu. Yeah. Kwa bado translated kwa kizungu ndo unaelewa kitu na sign. Sawa. Na sasa
Mambo ya Safaricom, naweza kusave hela na Safaricom pia kwa kutumia M-Pesa au la? Kama uko Saudi na ulikuwa una Safaricom line, inawezekana au? Nasikia kuna watu wana save kwa line ya Saf, but mi situmii M-Pesa. Na kama sasa hivi mshahara ya kadama Saudi, yani inamaanisha ni kuanzia 800 to 1100 au ni 900 to 1100 au ni shingapi minimum sasa hivi kila mtu anayopata zaidi unavyojua? Sasa hivi ni 900, imekuwa matuko 900. Itaongezeka bado. Na kuna mtu anayechapo zaidi? Sidani hiyo. Hey, maze. Hiyo ni 27k tu. Yeah, 27k. Yeah, ina maana gava inatakiwa ichangamke sana, otherwise mna watu wanaumia na alafu hakuna mtu wa kumlilia. Hiyo sasa. Haya, mimi naangalia napata hiyo kamshahara wakiangalia, waangalia pia working hours. Working hours na mshahara, na si kwamba eti working hours iwe zaidi ya tunaweza patiwa hii 1500 uende home ukiwa huko. Kabisa. Na hiyo ndio mbaya kabisa, wewe unakuwa huko labda leo ume overwork, ume lose weight. Yeah. Hauna health na unajua health is wealth. Yeah, true. Nataka uambie mtu aliyeko pale mtaani Kikuyu, muambie akipatiwa contract, sababu inaweza ikawa ni Wakikuyu zaidi au vipi, lakini utakuwa umesaidia mmoja wapo au wawili. Umwambie akipatiwa contract, soma na uelewe vizuri, na kabla hujapanda hiyo ndege jua unaenda kufanya nini, kazi gani inakupeleka. Na wale watu mlioko hapa watu 24, kama uja subscribe kwa channel yangu ya Zablon Law Show, tafadhali nenda pale YouTube subscribe, tafadhali msubscribe, sababu nitakuwa naleta interview kama hizi. Leo niko na kienyeji Mlight, nilikuwa na Maureen Andrew Kibe pia ameniambia anakam. Kwa hiyo Andrew Kibe mtamuona siku moja kwa hii channel pia. Hivi vitu